sasa hebu tafadhalini tupate marisiti, tupate kujitetea kwa kesi yetu. Wacha yule anasema alipe nyumba, mwachie tu. Lakini wewe toa risiti yako. Siku ya mwisho ikifika, mtu asiende kutafuta wapi jialedi, wapi kamoto, hapo sasa itakuwa ni kama siku ya kiyama. Wapi kamoto, kamoto naye labda atakuwa amepewa fea ameenda kutafuta kamoto ni chicha, ama atakuwa amezidiwa kwa chumba ingine fulani, kumpata itakuwa ni chicha akutatulia. Sasa lengo letu ni risiti. Hii weekend Mungu akipenda, wacheni tutembee, tukuje kwa mlango yako kutupatie risiti tafadhali. Kuna wengine hata siku hizi majambi zinajengwa, zinapandishwa. Kuna wengine watu kuja kwangu wananiuliza, mama, naweza pata hata kajambi? Ile mtu wa kugodisha anaweza pata kugodisha mtu hata kajambi? Nashangaa, ikiwa umejenga jambi na umegodisha mtu, mbona usilipe nyumba? Unatakaje vya kuerewe? Yule mtu amejenga nyumba jambi na amegodisha, hata huyo afadhali alipishwe 25 badala ya kulipishwa 15. Sasa ni landlord. Lengo letu tu ni marisiti. Tutatembea Jumamosi, kila tukizenda kwa landi atapata message ya kumwambia kwamba akuje tukutane, mita fulani tunataka kutembea tukitafuta marisiti. Ukifikia mtu akikwambia hakuna kulipa, huyo mtu mwambie yeye hana.